بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلّم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد بعدكم شكر من يزمك سبحانه وتعالى لكم تكير رحمة ما تموت محمد صلى الله عليه وآله وسلم ni kama kawaida yetu kabla hatujaanza darsa huanza kuombeana duaa allahu taala Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala atupe kila la atuepushie kila lashari atutakabalie waliofunga mungu awatakabalie somu zao na ambao hawakufunga mwenyezi mungu wa taala atawalipa kwa nia yao wenye udhuru udhuru Mungu atakabalia kwa udhuru zao wenye matatizo Mungu atatulia matatizo yao wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa wale kwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali wale kufa Mwenyezi Mungu awarahamu na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima tufe hatuna dhulma ya mtu tufe hatuna deni la mtu tufe tuna radhi za wazee wetu tuna radhi za mtume wetu tuna radhi za mola wetu atupe fi dunia hasana wa fi akhirati hasana wa qina adhab nar amin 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 twaendelea na darasa kuzungumzia wake za bwana mtume muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuzungumza wake za mtume wa alihi wasallam haimaanishi ile yamaanisha kuizungumza dini ya uislamu hakuna faida y kukizungumzia kitu kitakachokuwa hakitokupa ima kukuhimiza uwe karibu na Mungu subhanahu wataala au kukutukiza kuwa mbali na mwenyezi mungu subhanahu wataala kingine chochote kitokuwa na moja katika haya mambo mawili hakina umuhimu hakina faida hakina natija ukizungumza mwema ni maana vipi na wewe ujikisi ni mwema kama yeye ukimzungumza mbaya ujikisi unayo matendo yake uyaepuke bila haya mambo mawili hayana maana hakuna mtu ambaye kwamba ana faida katika uislamu si mwema si mbaya Haa kwa sababu tuatakiwa tuwe wema waahsinu au wa ahsin kama ahsana llahu ileika ina llaha yuhibu Mwenyezi mwenyezimungu atuambia kataurani inllaha yuhibu lmuhsinin mwenyezimungu mwenye apenda wenye kutenda mazuri lakini hakuna katika qurani kwamba asiotenda mazuri asiotenda mabaya apendwa Mwenyezi Mungu la Mungu subhanahu wataala yeye ni, ni muhsin na apenda watu wafanye wa mazuri sasa kuwazungumza wake wa mzuri nao ni wake wa bwana mtume muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuuzungumzia uislamu mtumi sallallahu alaihi wa alihi wasallam <coughs> mungu alimjalia wa katika maumbile ya utumi ni kuwa aowe mwenyezimngu subhanahu wa taala alieza katika qurani yake kwamba yeye ndo ametumiliza mitume na akawajalia kwamba hao mitume wana azwajan wa dhuria wanawake na familia watoto lakini mwenyezimngu subhanahu wa taala katika hikma yake alijalia baadhi ya mitume wapate mitihani katika wake waliowaoa na ili tuelewe usije we ukawa mwema mkeo akawa ni kinyume na matakwa yako ikawa itakuwa ndio sababu ya kutukanwa kutuka shekhe gani yule mwanachuoni gani yule mchamungu gani yule mke wake mwenyewe hamsikizi mke wake mwenyewe hamtwii mke wake mwenyewe hamfuati mke wake mwenyewe hamkubali mke wake mwenyewe au mtoto akatuonesha mifano yote kadhalika akatueleza mwenyezimngu subhanahu wataala katika qurani mtu ambaye kwamba ndio muovu katika ziumbe walioumbwa na mwenyezimngu subhanahu wataala hakuna kiumbe aliokuwa mbaya zaidi ya firauni lakini mwenyezi mungu alimjalia akawana mke mke mwenyewe alimbashiria pepo kuanzia hapa duniani kabla na alaihi wasallam akamweleza mke kama huyu kwamba ni katika wanawake wale ambao kwamba wamekamilika katika wanawake mumiaa atambia kamula min rijali kathirun wamekamilika katika wanaume ni wengi sana walamtakmul min illa ila arba ama wanawake waliokamilika ni wane mmoja ni huyu mke ambaye kwamba akiitwa asia binti muzahim alipata bahati Mungu subhanahu wa taala mpaka katika qurani akapiga mfano kwa wanawake mwenyezi mungu hajapiga mfano kwa wanaume lakini alipiga mfano kwa wanawake ili tuelewe kwamba unapomtengeneza mwanamke umetengeneza umma mwanamke ukimwilimisha mwanamke umeelimisha jamii ukimwelimisha mwanamume umemwelimisha yeye tu lakini ukielimisha mwanamke umeelimisha jamii sasa mtumi sawwsaa asema ashaddukum lilahi khashyatun ana anayemwogopa Mungu zaidi kwenu nyinyi ni mimi yaani ikiwa kuna mwanadamu mwenyezi Mungu sana basi mimi ndo mwenyezi Mungu zaidi wa aqwam yani mi ndo nimelingana zaidi la ana ni mimi lakini anamu mimi nalala waaqumu na nainuka usiku yani usiku nimeugawanya pati mbili kuna pati na lala na kuna pati nainuka nikafanya ibada haimaanishi kuwa mtume basi silali usiku, la asumu na tabia siku nyingine nafunga wa aftar na siku nyingine na wasifungi na haimaanishi kwa kuwa mini mtumi basi nafunga na siku zote waatazawaju nisa hadhihi sunnati nanaoa katika, katika jumla ya kuwa mimi ni mtumi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lakini nina sunna ya kuoa fa man raghiba anha fminfa laisa min ummati hadithi i iko katika musnad ya ahmad kwa hiyo kuoa sikutoka katika manhaj wala sikupunguza katika ibada wala sikupunguza katika daraja ya muenyezimgu chochote bal lakin kwa kuwa mtumi sallallahu alaihi waalihi wasallam alihi wa ilikuwa ni barobaro baro akiashiriwa kwa vidole katika mambo mengi sana yanayosema barobaro huyu ni mtu mzuri baro, baro, kijana huyu ni kijana mwema kijana huyu ni kijana mwenye heshima kijana huyu ni kijana mwenye adabu na mtumi sala llahu wasallam kabla hajawa utumi alikuwa anao ta... matendo ambayo kwamba wakati anapoku... atakapokuja kuwambia watu mimi ni mtumi iwe ni rahisi kumpokea lakini hii ni haitanguani na kwa wale ambao kwamba si mitumi wakati wakiwa walikuwa kwenye mazingira ambayo kwamba kwa sasa mtu aweza kusema sasa amekuwa shekhe hey, hoyo alikuwa he hapitwi hoyo alikuwa he hatoki maskani hoyo alikuwa he hoyo alikuwa he haitutakiwi sisi tumwangalie mtu alikuwa vipi tutaka tumwangalie mtu sasa yuko vipi ila kwa bana, kwa, kwa mitume walikuwa ni lazima kuanzia udogoni mwao kuanzia ubarobaroni mwao wawe ni watu ambao kwamba hawatoweza kutiwa ila katika sulukiyat katika tabia na matendo mtume alayhi alaihi alihi wasalam alimuona na khadija kama tulivyoelezea na Mungu subhanahu wa taala akamjalia huku kuoa kwake kwanana khadija ndio ufunguzi mkubwa katika maisha ya utumi kwa sababu changamoto alozipata sangine mtu weza kupata pambana na changamoto lakini ukawa una mtu aweza kuhimili na wewe aweza kustahamili na wewe aweza kuvumilia na wewe wakati wewe ukipata zile changamoto na hii yatakiwa sana kwa wanandoa wakati inapotokea hali ambayo kwamba sio waliokuwa wamezoea hali iliyokuwa siyo ya kawaida kabla huja reacti. Uli, mjulie mwenzako kwa nini ikawa namna hini imetokea nini Nsa, kwa sababu gani lipi limempelekea kuliko una kisha umwambie sikujua sikuelewa sikufahamu ushamvunda moyo mwenzako ushamharibia ile energy aliokuwa nayo au umemwengezea kidonda juu ya kile alikuwa nacho mjulie mwe, E, muulizie e, taka kumfahamu ana nini ana tatizo gani na uwe ni damu support kwake yeye mungu subhanahu wa taala alijalia bwana mtume sallallahu llahu wasallam apate sapoti kubwa sana kutoka kwa nana khadija mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alibakia na nana khadija robo karni miaka 25 kumua, kufariqi, na tano aliishi naye kuanzia kumuua mpaka kufariki sadatna khadija kwa miaka 65 na tano nana khadija alikufa kwa miaka 65 tano kwa hiyo aliketi naye miaka 25 na tano lakini miaka hii ni na tano nilikuwa ni, ni miaka wal mahabba wal wafa imejaa mapenzi imejaa mahaba imejaa heshima imejaa kushirikiana imejaa alwafaa wafaa ni kutekeleza haqi yaume um, um, wewe kwa mkeo na yeye kutekeleza haki ya mke kwa mumewe hakukutokea katika tarehe katika hii miaka ishirini na tano alioishi mtume sallallahu alaihi wasallam na saidatna khadija hata yauman hata siku moja tu mke kumkundia uso mumewe au mume kumkundia uso mkewe ndiyo yaweza mukaishi miaka hamsini hamukuteta lakini bila kukundia na uso haitotokea yaani kwa nini lima kwa nini umefanya hili lima lam kwa nini hukufanya hili haikutokea baina ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na nana khadija radhiallahu anha wa ardaha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alibahatika akapata zijana sita kwanana khadija ikiwa wa kwanza wao ni alqasim alqasim huyu na ndio mtume swalla sallam kunia bihi alikuwa akiitwa abulqasim al kama katika baadhi ya hadithi faqad falamyulabi Abu Al-Qasim mwenye kuitwa mwenye kualikwa asijibu le uwalishi amemwasi Al-Qasim naye ni mtume muhammad sallallahu alayhi wa waali na huyu ndio mtoto wake wa kwanza kisha akazaliwa zainab mtoto wa pili ilikuwa ni nana zainab kisha ni umu kulthum kisha ni Ruqayya na riwaya nyingine kisha ni nana fatima kisha ni Ruqayya kisha ni Abdullah kama ilivyoelezwa katika atabarani fi al alkabir kwamba Abdul, huyu Abdullah ndio kijana wa mwisho wa mtume saaawa sallam anaye alikijulikana Tayyib au tahir wengine wakimwita altayib wengine wakimwita altahir na hawa wote walikufa katika uhai wa bwana mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam watoto wa mtume wote walikufa wakati wa uhai wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ila nana fatima na mtume hakuwahi kuzaa kijana mwingine katika uhai wa saidati khadija mpaka kufa ama ibrahim alizaliwa baada ya kufa nana khadija na alizaliwa kupitia na S suria akiitwa mariatu Qibtiya mariam huyu ni mwanamke ni mqibt wa kutoka za egypt alizaa naye salla sallallahu alaihi wasallam kijana akiitwa ibrahim na hawa watoto wa mtume sallallahu alaihi wasallam wa wakike wote takriban walikuta uislamu fa aslamna jamian wote walisilimu wote waliwahi kukuta uislamu na mmoja ambaye kwamba alikuwa ana kiswa kizuri ni nana zainab zainab binti rasul na tumewahi kukizungumzia kiswa cha kupendeza penzi la uhakika beina mume na mke penzi la kutekeleza ahadi ya mapenzi na si ajabu kwa sababu babake ndio hodari katika waliopenda na mamake ni hodhari katika waliopendwa najua waweza kuwa wewe hodari sana kwa mapenzi lakini ukampenda mtu hajui na hakuna kitu kizito kama kumpenda asijua mapenzi au kuishi katika mapenzi na mtu ambaye kwamba hayathamini mapenzi au hayaelewa mapenzi tofauti yalivyo yale mapenzi kuna watu waona mapenzi ni kuishi pamoja ni kula pamoja ni kuoga pamoja ni kulala pamoja fahasbu akaona haya ndiyo mapenzi la mapenzi ni zaidi ya hayo chukulia wewe mtumi sallallahu alayhi wa al wasallam hamu ya umma saa zote ataka kuongoza watu saa zote ataka kuketi na fukara saa zote ataka kukaa na maskini lakini halikumfanya na na khadija aone kwamba mume wangu sasa amekuwa mtumi hana time na mimi alielewa sikuwa hana time na mimi bali ana ujumbe bali ana shughuli Bal anakazi, bal ana kazi ana, bal ana, ana ambayo kwamba yamfanya asiwe na mimi kimwili lakini awe na mimi kiroho kivipi maana wakati ambako hako kwenye hiyo shughuli akiwa na mimi huwa na mimi bilkulia kwa kila kitu idha kunta fi amrin fakun fihi mume yatakiwa akiwa kazini awe mwili uko kazini lakini roho yake haijamsahau walioko nyumbani lakini akiwa nyumbani awe roho na mwili uko nyumbani na mke ni hivyo hivyo kwa sababu sengine waweza kumlaumu mumeo lakini na wewe mke unazipindi una sijui una nini sijui una nini mume ni hali ya mwisho hatulale yaani yani wewe na mumeo ni wakati mko kitandani ndo mko pamoja baadhi tena wengine ni kuwa mimi siwezi kulitekeleza hili tendo ila kwa kwandia halali huyu ni wa kunisaidia tu katika hili lakini hata roho haiko hata moyo haupo hata hisia hazipo yuwafanya tu na huyu naswali jamaa nyuma ya huyu imamu lakini mimi namfikiria imamu maka haitakiwi namna hini wewe mungu amekujalia wa imamu wako ni wa masjidi shibu swali so nyuma ya imamu ya masjidi shibu mtume sallallahu alayhi wa alaihi waalihi wasallam Mungu alimpa mitihani ya kukosa baba ya kwanza kukosa mama alimkosa baba akiwa bado uko kwenye tumbo la mimba ya baba ya mamake akamkosa mama na yeye ko kwenye miaka sita akamkosa babu akiwa kwenye miaka minane wakafa watoto wake wote isokuwa saidathna fatima na akafa watoto wake wa kiume qasim na abdillahi hawakubakia katika dhuria yake ila ni sayidathna fatima kisha mwenyezimungu akampa mtoto anaitwa ibrahim lakini naye asiishi naye akafa lakini kwa nini mwenyezimngu subhanahu wataala alimpangia maisha kama haya asimumjue babake ili ni kawaida wakati unapomuona kijana yoyote mzuri useme mashallah wazazi wake wamemlelea vizuri mara nyingi ingawa saingine wazazi huitahidi kuona watoto wake ni wamekuwa wa, wa watoto wazuri lakini watoto wenyewe wasitake ule uzuri na hakuna kitu kinachomuumiza mzazi kama kumwona mtoto hawi vile anavyothamani yeye wanasema katika ilmu tarbia mzazi yoyote aso ambaye kwamba hakuwa mtoto vile anavyothamani hoyo huwa amefeli totally yani anapata depression kwa namna moja au nyingine kuona mtoto atamani mtoto wake hasikosekane mskitini asi- asiandamane na ambao hawafai asijieke kwa mtazamo ambao kwamba lau akitaka kuintroduce mbele ya watu huyu ni mtoto wangu anashindwa kwa nini kwa ile alojieka ule mtoto hili ndo kitu kinaumiza sana mzazi kinampa depression sana mzazi na hakuna mzazi anayesikitika na kuhuzunika kuona mtoto wake amemshinda yeye katika ile hali aliyo mtezaji mpira akimwona mtoto wake better than him yuwafurahi. asemi basi wewe anvunjia ms yangu shekhe akimwona mtoto wake ni shehe zaidi kushinda yeye yuwafurahi. Yani mzazi peke yake ndiye mtu ambaye kwamba yuwaona raha yuwafurahi sana kumwona mtoto wake amekuwa better than him yuko bora zaidi kumshinda yeye alivo katika kila nyanja mama mwenye heshima apenda mtoto wake wana heshima kushinda yeye mama mwenye adabu apenda kuona watoto wake wana adabu kushinda yeye mama apendao heri aona watoto wake na kinyume mama alisokuwa na heshima mama lisokuwa na adabu mama lisokuwa na murua mama lisopenda liso, liso kujistiri na watoto wake pia wakiwa vile dhiki short kwa ufupi biliktisari mwanadamu haoni tabu kufananishwa na mfano wake muhuni ha, hasikitiki akiambiwa huyu ha, muhuni kama fulani lakini asokuwa muhuni husikitika kuambiwa yeye ni muhuni na sa ingine hustahiki aambiwe kwa sababu kulu tairin ala ashkalihi takaa huwezi kuwa wewe ni kijana mwema kijana mzuri huna rafiki hata mmoja mwema marafiki zako wote ni watu ulau watu wakauliza hawa wana tabia huswali msikiti gani hawajulikani huwezi huwezi kuonekana na wewe ni mtu waswali ndio mwenye mshairi akatwambia ani lmari la tasal mtu sije usiwe na haja kuuliza mtu huyu mtu ni vipi ha -ha. wasal karinahu uliza huyu rafiki yake ni nani ule, ule mtoto atakumjua tabia yake wewe angalia, angalia tu marafiki zake nkina basi itakupa picha 100% ami lakini sivuti kwa nini wafuatana na wavutao ami sendi kwa nini wafuatana na disco mimi sili marungi kwa nini wewe mas, hufurahi la kukaa na walaji mimi sifanyi tabia mbaya kwa nini wewe rafiki yako ni mwenye tabia mbaya ani lmari la tasal wasal karinahu qarina bil bilmuqarani yaktadi punda hafuatani na ng'ombe fuatana na punda mwenzake kwa hiyo mtumi sallallahu llahu alaihi wa alih wa sallam mwenyezimngu alimjalia mazingira ya amkose babake na yeye bado hajazaliwa kuna hikma lazima kuna hikma alijalia mamake afe baada ya miezi sita baada ya miaka sita lazima kuna hikma akafa babu yake akafa ami yake abutalib akafa mke wake nana khadija lakini huu udogoni sasa tuzungumze huku bado mtume ni mdogo utakuta Mungu subhanahu wa taala amejalia kwamba mtume swalla salam asiwe na kizazi cha kiume kwa sababu kizazi cha mtume chote salallahu aleh wa sallam chatokamana cha na nana fatima na yeye ndio wa alosema watu wote kizazi chao utokamana na watoto wao wa kiume ila mimi chatokamana na huyu fatima kwa nini bwana mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kizazi cha kiume natakiwa tufikirie natakiwa tufanye risachi nataka tuulizie bila shaka tutapata kuna hikma kubwa sana lau kwamba huyu mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa na baba mzuri mkarimu mtukufu basi angekuwa huyu mtume bwana baba yake amemlea ya pata malezi bana baba fulani bwana huyu lazima toke awe kijana kijana cha kisawasawa kijana na heshima zake kijana na murua wake kijana na tabia zake kijana na uzuri wake ingekuwa si utumi mba ah bwana hizi sifa si kwa ajili ya utumi bwana amelelewa kisawasawa na babake bwana leo huondoka ajabu yani hutoshangaa utakapokumwona kijana kisha ukaambia hu babake shehe fulani bwana mwona kijana mzuri kijana na murua kijana na tabia kijana humkosi kwenye swafu ya kwanza msikitini kijana ha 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 akitoka ee, manake aladhina yamshuna al lardhi hauna idha khatabahum ljahilun qalu salama waladhina yabituna sujadan wa qiyama yani ukiziona zile ibadu rahmani zile sifa zote kwa ule mtoto utataka kujua huyu mtoto wa nani unapoambiwa huyu babake ni shekhe fulani oh, mahala sababu gani unajua ule ubora aliokuwa na ule shekhe anaestahiki kuitwa shekhe ndio alouhamisha kwa huyu mtoto lakini ukiambiwa huyu mtoto babake ule ayauzae bangi mahala fulani kweli mungu ni mungu bwana yukhriju lhaya min almayiti yukhrijul mayyita min almaiti wa yukhrijul mayyita min alhaii kwamba kweli mungu hulitoa yai kwenye kuku na kuku akatoka kwenye yai kitu ambacho kwamba hakizungumzi hakina roho hakina hisia chikatoa chenye roho na chenye roho chikatoa kisokuwa na roho yani mtu hana murua hana heshima hana elimu hana ucha mungu lakini kukatoka kijana ambaye ni mcha mungu na mtu akawa ni mcha mungu na hufundisha watu uchamungu na huilimisha watu cha Mungu na huhimiza watu cha Mungu na huhimiza watu kuwa na tabia nzuri na huhimiza watu kuwa na adabu nzuri akatoka kijana hata hamjali Mungu nani hata faradhi kuziswali haziswali Mungu ni Mungu Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia huyu mtumi sallallahu alaihi wasallam asiwe wa kuambiwa alilelewa na nani hakulelewa na yote alomlea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lau ingekuwa a ah, huyu bwana alipata malezi kwa babake ulghiyati nubua ule utume tungeuweka pending pia mwenyezi mungu subhanahu wa taala alitaka yatokee ya kwa mtumi kama haya ili tukubali kwamba kuna wat, watoto leo unaweza kuwaona na tabia zao nzuri na tabia zao njema na heshima zao na murua wao na kila mazuri wanayo wao lakini ukiuliza wazazi wao hawajulikani boy machokoraa mtoto alitupa njiani huyu mtoto, huyu mtoto aliokuwa na baba na mama hana bitibari eh, katika, katika jamii na huyu mtoto asiojulikana na baba na mama kila mtu atamani angekuwa na mtoto kama yeye haya yote haya yote ni kuonesha kwamba mtenda ni mungu subhanahu wa taala sisi wazazi letu ni kusimamisha lianla yakuna ala hujjatun ba'da ar-rusul ili unapokwenda kwa Mungu umwombe ya rabbi nilijtahidi nikamsomesha nikampeleka sehemu ya kusoma nikamsimamia nikamuhimiza nikamsisitiza lakini mwenyewe hakutaka innaka la tahdi man ahbabta we huwezi kumwongoza mtakaye walakin allaha yahdi man yasha na pia isiwe mtoto kisha ende akaseme mi babangu lakini hakunisomesha hakunihimiza hakuniamrisha hakunikataza la alifanya bidii kila aina alitahidi kila namna lakini wama dhalamhum llahu walakin nnasa anfusahum yadhlimun sasa bwana mtume muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam lao angekuwa ana wazazi ingekuwa sifa zote kwenda kwa wazazi lao angekuwa na mama hakima mama ambaye kwamba uwasimamia malezi vizuri mama ambaye kwamba mcha mungu mama ambaye kwamba anayelea kisawasawa sifa zote zingekwenda kwa mama kama huyu mwenyezimugu subhana wa taala alitaka huu utukufu wote huu bora wote huu uzuri wote hizi tabia zote zirudi kwake yeye kuonesha kwamba huyu mtume sala alaihi wasallam kuwa na tabia njema kuwa na sifa njema kuwa na mwamala mwema hakuna ila ni kwa ajili ya uqurbu huu min allah kuwa yuko karibu sana na Mungu subhanahu wa taala kwa hiyo hini ndio hikma ya kuwa yeye hakumjua babake kama kwamba mamake hakupata kumlea itakiwavo mtoto miaka sita bado bado ana ana mishwari mirefu kwa sababu wewe miaka sita mpaka miaka saba lako wewe umeambiwa yule mtoto namna kuishi naye laibhu saban miaka ya saba yataka wewe ucheze naye tu mtoto kila ina machezo usipompa nafasi ya kucheza miaka saba ya kwanza atacheza miaka saba ya pili miaka saba mtoto atakapewe nafasi panufu zaidi ya kucheza kuliko kitu chingine chochote hatakiwa abanwe na machezo wakat less than 7 years laibhu saban baada ya hapo adibhu saban kuanzia miaka saba sasa muwekee kulala time fulani kuinuka time fulani kuswali time fulani kula time fulani kuvaa mavazi fulani kutoka atoke na nani kurudi arudi time fulani saban baada ya hapo sasa yatakiwa umfanye mwenzako kuanzia kumi na nne mpaka ishirini na moja shirikiana na yeye sasa kuwa karibu na yeye time mzito sana ni timu ngumu sana haswa mazingira haya atapata huyu amwonyeshe ampenda atapata huyu amwonyeshe mthamini atapata huyu amwonyeshe amjali atamuonesha huyu na yeye zozote ataona kwamba ah, baba hanipi freedom. mama hanipi freedom kumbe aj, hajui ah, kwamba si masala ya kupata freedom au kutopata freedom kuna wakati atafika atakuwa yuko ana freedom lakini hawezi kuitumia kwa sababu gani aijua ni mbaya hiini freedom lakini atataka baadaye realize kwamba ile time mimi nilikuwa wazazi wangu wanifanyia hivi na hivi na hivi na hivi ilikuwa kwa maslahi yangu mimi kutambua ataka kuyarekebisha pengine ule mzazi hako tena ajute ya wapi aliye wapi afadhali kama nilikuwa nikimsikiliza afadhali kama likuwa nakubali ale anaambiao au ajaingia kwenye matatizo asipate tena ndia ya kutoka na alikuwa akikatazwa na alikuwa akinasuhiwa na alikuwa akikumbushwa na alikuwa akielezwa na alikuwa akitanabahishwa na alikuwa lakini yeye akaona kwamba mimi nakatazwa tu sasa Mungu subhanahu wa taala alijalia kwa mtume muhammad mimi ndio nitamtawalia kumlea huyu bwana mtume muhammad sallallahu alaihi ale nataka awe mtoto perfect na isinasibishwe na mtu fulani ndio alomfanya yeye akawa perfect mwenyezi Mungu akajalia wa taala anhu lam yarif abahu hakumjua babake kadhalika kama ana ummuhu lam tashum fi tarbiyati mamake hakupata dori hakupata period hakupata nafasi ya kuweza kumlea na akawa ni yatima na ikawa hili jina kwake ni fadhla na hapa kuna nukta napenda neit anabahisha unajua hawa mayatima tunavowalea hivi sasa tunawaumiza kisaikolojia kivipi zamani kuna mayatima wengi hawakujua kwamba wao ni mayatima ila baada ya kuwa washakuwa tayari waweza kufanya kila jambo e, kumbe mimi yatima anaita baba anaita mama na hajui kama huyu siye babake kwa sababu alikilelewa na jamii leo kuja hizi nyumba za mayatima zimewafanya watoto wanakulia lakini kisaikolojia wanakulia wa, wa, tumewavunja kisaikolojia kwa so sababu wanajua mimi kumbe mi yatima na yatima kumbe ni kijana nasikitisha kijana nahuzunisha kijana ni alokosa baba kijana ni alokosa mama kijana ni alokosa kumsimamia kijana ni ambaye hana familia ya kumtambua mimi napenda kutoa wasia kwa kila familia ambayo kwamba itapata alyutum mtoto kuwayatima wampige makamama wasimpeleke kwenye nyumba kivyo vyote kwa umaskini wao wakae naye kwa umaskini wa wampige makamama wakae naye wasubiri naye ili yule mtoto asivunjike inside ndani yake kisaikolojia sayko, ki akajihisi akaji unyonge akajihisi udhaifu akajihisi wallahi nenda ukawatembelea wale mayatima uwaone vile hali yao hata kama wanaishi maisha ya rufahia lakini ukikaa tu kidogo akitokea unenda na mtoto wako alafu ule mtoto akuite baba utamwona yule mtoto anavosikitika lakini angalia yule mtoto akilelewa kwenye nyumba ambao kwamba utamfanya kuite baba kama mwenzake anavyokuita baba hajitambui anakuwa hali ile ile waacheni kama ni skuli wasome skuli akiitwa jina lako ili asijitambue kwamba yeye hana mzazi kwa hiyo mtoto yote yule aliona kwamba yeye amekulia kuwa ni yatima asivunjike moyo akaona kwamba mungu mimi alinikosesha wazazi alimkosesha mtume wasallam na ikawa ni fakhri kwa bwana mtume alaihi wasallam. Ala kwa hiyo ujue wewe umebeba nembo una title ambayo kwamba au una theme ambayo kwamba theme kama hiyo alikuwa nayo bwana mtume muhammad wasallam na huyu yatima ambaye ni bwana mtume swalla salam akawa ni ndiye uswa hasana na mwenyezimngu subhanahu wa taala akajalia watoto wake wa, wafe kwa sababu lao wangebakia tungekuwasema e hey, mtoto wa mtume salallahu ale salam huyu mtoto wake haswa bana na huyu mtoto angekuwa si maasum kwa sababu sisi hakuna isma ila kwa utume wanazuoni wote wanakubaliana hakuna isma isma ni vipi yaani hawezi kukosea ni mungu amewajalia mitume hawezi kukosea hawezi kufanya masia kabisa mtumi sasa huyu mtoto wa mtumi angekuwa si masumi ingewezekana akosee lau angekosea rubama ntakalat lbaghadhau ila abihi watu wakasema hey, mona alifundishwa na babake mambo haya leo watoto wa mashekhe wanapokosea badala ya kusema watoto wamewakosea mpaka wazazi wao sema wazazi wao ndo kuwafundisha amemrithi babake babake alikuwa hujifita manyara la haitakiwi namna hiyo ndugu zangu saidatna khadija alikuwa ni mfano mkubwa mfano mzuri mfano muhimu kwa wanawake wote alikimpumbaza mume wake alikuwa akijitolea na kupeana kila kinachohitajika kwa mume wake min hananin Eh, kite odfin upole taayid sapoti malin financial na mtume sallallahu alayhi alaihi alihi wasallam aliwahi kuambia wanawake waelewe ubora ni kitu gani alipokuja mwanamke kwa mtume sallallahu alayhi alaihi wa alihi wasallam kushtakia ya rasula sisi ana ileika mimi nimetumwa. Delegation nimetumwa na wanawake kuja kwako Ehe, kuna nini asema wanawake wanauliza kwamba wa, wa, wa zao henda wakaswali swala za jamaa henda wakaswali swala za juma henda wakaswali swala za tarawehe henda hudhuria kwenye vita wakapijana wakauawa wakawa mashahidi wakishinda wakarudi na ghanima maashara na, na, wa na hapa kuna nukta muhimu agine mtu huja akazungumza mwanamke Manam lazima kumpikia mumewe je si lazima kwa kuwa haikuzungumzwa au si lazima kwa kuwa haipo ikiwa silazima kwa kuwa haikuzungumzwa tujiulize suala kwa nini mtume saa salam asizungumze nyinyi wake zenu wapikieni waume zenu je iliwahi kutokea wakati wa mtumi saalaa wa salam mwanamke kwenda kushtaki na kulalamika ya rasul allah mimi nampikia mume wangu ni lazima si lazima la uislamu ulikuja ukakuta mambo kimaumbile yenda kitabia yake hayana utesi hayana ugomvi akayakubali vilevile haukuja uislamu ikauliza ika kawaida wapikaa wanawake wanaume kaambiwa mwanawake kwa sababu hakuna mwanamke alikuja kumshtakia mumewe, kum, mumewe kwa mtume ya rasulllah mi humpikia sana huyu lazima mi kumpikia mi humfulia maanake hadithi hii ni mtumi salallahu alaihwalwasalam alimwambia ule zainab alimi ayatuha lmara ilami jua wewe mwanzo man mandunaki au man waraaki na wajulishe wale wa ambao sio hawako hapa wako nyuma yako walikutuma ana husna tabauli lmarati uzuri wa kujua kum na kum mume na kumsimamia mahitaji yake yadilu ljihada fi sabilillah hii ni kama mwanamke udi alikwenda kufanya jihadi bali katika riwaya taadilu takbiratn fi sabilillah ni kama kusema takbir allahu akbar katika jihadi watakbiratn fi sabilillah athkalu fi lmizan min jabal uud na takbira moja katika jihadi ni nzito uzito wake thawabu yake yashinda jabali la uud na hadithi ya nyingine saidatna fatima anha wa ardhaha kijana cha bwana mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya ghazawati baadhi ya vita alikuja na wafanyikazi mav akawaiwa wagawanya seidna ali akampa habari mkewe radillahu anhuma seidna ali akamwambia fatima kwa nini usiendekwa babako ukamwelezea kwamba na wewe wahitaji med akakupa mmoja akaja mtume sadat fatima mpaka kwa nana aisha kumtafuta mtume swalla salam asimpate alipokuja mtume salla salam nana aisha akamwambia fatima alikuja hapa mtume swalla salam asikae akatoka mpaka kwa, kwa nyumbani kwa fatima akagonga mlango sedna ali akamfungulia walikuwa washapanda kitanda hawana sitting ikuwa ni hapo hapo tu mtume alayhi wasallam akaketi hapo hapo kitandani na e. ali yee ali alikuwa wakimwonea haya sana mtume mtumi asema fatima akamuelezea babake mtume alayhi wasallam akamwambia yani akamwambia ya rasul mikono hii niangalie imekatika katika kwa kupara kupararua jiwe lile jiwe la mtama mikono imekatika kwa kwenda kuteka maji mikono imekatika kwa kuvunda kuni haya yote ni maelezo mtume ashtakiwa na mwanawe alaihi wasallam ala salam ka sikufundishi siku kitu bora kuliko kukupa mfanyikazi maanake endelea na kazi yako lakini nitakwambia kitu kibora akamwambia mi k hapa kitandani mwalala basi semeni fasabbiha Allah 33 leteni subhanllah 3tat namuhimidi Muleti, alhamdulillah, yani, subhanallah alhamdulillah subhanallah mara 33 alhamdulillah mara 33 wa aaaaa Allah na mulete allahu akbar 34 mara 34 hiyo ni jumla yake ni ma hizo ni bora kuliko dunia wa mafiha au kama kala alahi ssalatu wassalam hiyo ni bora kuliko kupata chochote ndana dunia kuwa na mfanyikazi kuwa na mashini kuwa na mablenda kuwa na kila kitu hu, ikiwa wewe utaleta hizi tu wakati wa kulala angalia bwana mtume alaihi wasallam alikubali mazingira ya mwanamke kuwa iwateseka lakini kwa ajili ya mumewe akaona haya si mateso haya ndivyo yalivo ila huwa ni dharubu huwa ni shida huwa ni dhiki ukiyafanya haya wewe mke na ukawaona mume ambaye kwamba ni careless ambao hatambui haya yanaofanyiwa na huwa ni furaha na huwa ni burudisho na huwa ni anasa na huwa ni pumbao wakati ukipata mume appreciate kwa haya unaomfanyia lakini tuelewe kwamba hakuna hadithi iliozungumza kwamba mwanamke si lazima kumfulia mumewe mwanamke si lazima kumpikia mumewe sasa sipopikiwa na wewe mke apikiwe na nani na ili, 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 ili imeshazoeleka ni ala marri tarikh kwa ndia wakati wa utumi na zama za araililawal masahaba tabiina wote wake wakiwatumikia waume zao kwa kuwapikia na kwa kuwafulia mtume sala llahu alaih wa alihi wasalam alipata shida sana katika maisha yake haswa mwanzo mwanzo wa kupata utumi alipata tabu sana lakini kitu ambacho ki kwamba kilikuwa chamsaidia ni support ya mke wake na na khadija narudia tena kuelezea mwanamume yoyote ambaye ameoa kwa lugha fasaha mume yoyote mwenye mke ikiwa ataishi kwenye stress basi tuelewe stress zile sana responsibility ya zile stress ni mke ilikuwa mke ndo ampunguzie haswa iwapo mume ndiye anaisimama na majukumu yake ya nyumbani kama kawaida lakini kiwa dume lenyewe lieshewe li, li, li ndani ya nyumba tu hulishwa likivishwa liate lipate mastresi na kila kitu la mume apata tabu enda atafuta amtafutia mkewe ampa mkewe utulivu na ndio kaona katika qurani Mungu subhanahu taala aliposema wamin ayatihi ankhalaka lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha hakusema wanawake watulie kwetu ni sisi tutulie kwa wanawake kwa sababu mwanamke ametulia yeye ndo anipe mimi, mimi utulivu kwa sababu mimi sijatulia mimi na majukumu haya na majukumu yale na majukumu hili na majukumu lile sasa nacho hawezi kutoa mi sina utulivu mi mbioni tu kama farasi wa kijini umetulia nyumbani nataka nikija unitulize na mimi lakini wewe ulotulia nikija ni presha kwangu mimi makosa yako kwako wewe sasa mtumi salllahu wasallam alipata sana support ye. internal support wajua kabla hujatengeneza jeshi la kwenda kupigana nje hakikisha ndani kwanza kuko sawa nimewahi kukitoa kiswa kama hichi lakini kule china wana ukuta mkubwa waitwa the great wall ni mchina ni ukuta mkubwa sana ambao haujatokea mfano wake huu ukuta ulijengwa kwa sababu wasipate kuvamiwa ikawa kuna milango maalumu ya watu watu kuweza kuingia mlango ukifungwa hunu aingia ao anajulikana kuna walinzi ilipokuwa kabla hawajenga jenga hunu ukuta walikivamiwa mara mbili kwa mwaka walipojenga huukuta wakawa huvamiwa mara nne kwa mwaka skilizo kwa makini kabla hawajaujenga ukuta hukuta walikivamiwa mara mbili kwa mwaka wamejenga ukuta wakivamiwa mara nne kwa mwaka tatizo ni nini tatizo wao walichukua walijenga ukuta wakaamini waka kwamba kuna ukuta na tumeweka polisi askari wa kulinda lakini askari wa kulinda mkawamwwapa mshahara mdogo sana maadui wakija watoa nyingi pitani bora tu wanakubaliana ni siku gani mtakuja kuvamia wao wataambia familia yao hey, ketini hakuna kutoka leo fungeni vizuri milango khalas askari wakipewa chao wakafanya utafiti wakapata waka ni hawa polisi tuwaekao na yao iko wapi mshahara ni mdogo sasa mwanzo usitake kwenda kupambana na mtu nde hakimisha kwako kisawasawa haipendezi waswahili kuambia mteza kwao hutuzwa maanake yule ambaye ataka kufaulu kwake nde ni rahisi kufaulu lakini alofeli kwake kwa sababu aiwavunjwa internal huyu sasa internal security ni very important kuliko wale ambao kwamba amba, ikiwa wewe vita vikali ni kupigwa in na out hivi ndo vivita hatari sana lakini ukijua ndani kuko salama ni vipi utapambana na nje alhamdulillah sasa mtumi sallallahu alaihi wasallam yale yote akipambana nayo nje lakini akija ndani yuwapata peace of mind sikiliza kwa makini mtumi sallallahu alehi wasallam mwanzo wa, wa kuteremka wahi alikuja nyumbani akawa uwasema dathiruni dathiruni nifinikeni na huku yatetema nifinikeni sikiliza mke ambaye kwamba amekomaa kiakili amekomaa kimalezi ajua situation ya mumewe ajua namna gani mumewe amepatikana na matatizo vipi atamkulisha vipi atamtuliza alimwambia maneno kama haya wallahi lan yukhzika Allahu abada mungu hawezi kukupa khizaya wewe yaani mungu hawezi kukupa matatizo mungu hawezi kukutupa mungu hawezi kukuata innaka lataswilurahim kwasababu mi nimekuona wewe unahamu sana na kizazi chako unahamu sana na familia yako watahmilu lkalla wabeba shida matatizo wamsaidia mtu wataksibu lmaaduma kiso kupatikana wewe wakijalia kipatikane wajua kumfundisha mtu namna vipi ataweza kupata riski yake namna gani ataweza kuendelesha biashara yake watukuri dhaifa waandalia wageni mgeni kwako wewe ni kitu cha thamani mpaka mwisho wa hadithi shahidi katika haya ni kuonesha kwamba angalia mke wakati anapopatikana matatizo tu mumewe anasimama katika situation aina gani na leo wake wa zetu leo mamama zetu wakati wa zao wakati watoto wao wanapata matatizo vipi wanaweza kukabiliana nayo so moja katika natija ya kumsoma saitna khadija نكو أنغالية VIP اللي فوقة أكيم صلى الله عليه وسلم، وقتي أن إنapotوكي يا ماتاشيزو إلى الأخير. اللهم أرنا الحق حقا نزغ النتباة وأرنا الباطل باطلا نزغ نابه برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآل آل وصحبه وسلّم. والحمد لله رب العالمين.